Jina mimi naitwa Isaac Pruto, captain wa shule ya upili ya Simoto. Last year tulikuwa Machakos Nationals, ambapo Airtel ndio walikuwa officials wenye walikuwa wanatusponsor kwa hiyo game tournament. So tunawashukuru Airtel kwa kutupa hiyo support, ambapo hata saizi navalia jezi ya Airtel na najivunia kuwa baadhi ya wachezaji wenye wamaivaa majezi za Airtel. My name ni John Omega. I coach Moi Kapcharok Girls. So the game has been the way it has been, ambapo tumetoka nil-nil, which was actually our target.